will never, will never, ever, ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, you have no idea how I am feeling right now. How I am feeling right now. You have no idea. You have no idea where I have come from. Where I have come from. You have no idea. You have no idea. The devils I have been fighting. The devils have been fighting. Therefore, when I pray with a passion, when I pray with a passion, you may not understand me. You may not understand me. When I shout and scream, when I shout and scream, you may not understand me. You may not understand me. But they told me, but they told me, it is only the wearer. It is not the wearer. Who knows where the shoe pinches? Who knows where the shoe pinches? And I have a shoe. And I have a shoe. So excuse me for now. So excuse me for now. That means your neighbor cannot help you. They have no idea what you are going through. Yes. So don't allow your neighbor to intimidate you. Because you are the only one who knows what you are going through. Hallelujah. Woo! Woo! Hallelujah. You know very well that in the natural, for light to be manifested, darkness has got to move. And you know from the scriptures, for Joshua to be manifested, ili Joshua kadhirishwe lazima iondoke. Musa lazima aondoke. You know for Elisha to be manifested, ili Elia akajulikane, Elijah had to move. Elia lazima aondoke. For Jesus to be manifested, ili Yesu adhirishe, John the Baptist had to move. Yohana mbatizaji ni sharti aondoke. For Uhuru to be manifested, ili Uhuru ajulikane, Kibaki had to move away. Kibaki ni sharti aondolewe. Huh? In the same way, katika namna hiyo hiyo, for you to receive your miracle, ili wewe upokee muujiza wako, some power, nguvu fulani, has got to give way. Lazima iondolewe. Some power has got nguvu to give fulani lazima iondolewe. And whatever it is, chochote ambacho unakumbana nacho, those powers have ears. Hizo nguvu zina masikio. Now say holy anger. Yes. Holy anger, come upon me now. Come upon me now. Now with holy anger declare every power. Every power. Knocky, knocky, knocky. Declare with Hasira. Every power. Every power. That has got to go. That has got to go. For my miracle to manifest tonight. For my miracle to manifest tonight. Right now. Right now. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And by the blood of Jesus. And by the blood of Jesus. Go. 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 Go, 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 in Jesus' name, in Jesus' name. You know what you have done? You have created an atmosphere for miracle. Umesababisha kutokana na hali ya miujiza. So anything can happen here tonight. Kwa hivyo chochote chaweza tokea usiku wa leo. Anything can happen. Chochote chaweza kutokea usiku wa leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That's why we can boldly say. Ndio kwa sababu tunasema kwa ujasiri. My life. Maisha yangu. Everybody, my life. My life. Will never. Will never. Ever. Ever. Be the same again. Be the same again. Are you serious with that statement? Are you serious? Now can you put some seriousness? Sasa weka kumaanisha seriousness. Kumaanisha. It's a little bit complicated. Lazima bringing a big some seriousness. Weka kumaanisha. Declare my life will never ever ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Give the Lord a shout of celebration. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Thank you. You may be seated for a moment. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. The last time I was here, mara yangu ya mwisho kuwa hapa, I was wifeless.
yeye askofu alikuwa bila mke. Now I am wife fu. Sasa yeye ana mke. So I brought my wife. Woo! And one of the reasons I came tonight. Baadhi ya sababu nilizoleta hapa leo is to come and tell you thank you. Nikuja hapa kuambieni asante. Because I remember I came here and I invited you to my wedding. Kwa sababu nakumbuka nilikuja hapa kualika katika harusi yangu. And I told you it was to be in your parish. Na nikawaambia kwamba itakuwa kwenye parish yenu. I want to say thank you so much. Nataka kusema asanteni sana. For all the support. Kwa ajili ya kunisaidia kwote. Na kwa sababu ya maombi yote. May the Lord richly bless you. Mungu awabariki. I saw this girl in church. Niliona binti huyu kanisani. You know, for 6 years I lived alone. Unajua kwa miaka 6 niliishi peke yangu. After having been married close to 30 years. Baada ya kuwa katika ndoa karibu miaka 30. And I preached alone. Na nikahubiri peke yangu. I traveled alone. Nikasafiri peke yangu. I ate alone. Nikakula peke yangu. I cooked alone. Nikapika peke yangu. I washed. Nikaosha. I'm wondering if I washed some dishes. Yeah. Until I read the scriptures, when the scriptures said it is not good. Hadi nikasoma maandiko ikasema si vema. For a man to be alone. Kwa bwana kuwa peke yake. So I decided to look around. Kwa hivyo nikaamua wache niangalie. And Bishop Jimmy introduced me to somebody in the US. Now, Askofu Jimmy akanijulisha kwa mtu kule US. Because he cared for me. Kwa sababu yeye alinijali. One of the things that I'm so proud of. Baadhi ya kitu ambacho ninajivunia. So grateful for. Ama nashukuru zaidi. Is that my bishop supported me 100%. Ya kwamba askofu wangu alinitia moyo 100%. All my bishops. Waskofu wangu wote. They stood with me all. Walisimama na mimi wakanitia moyo. So we would meet. Kwa hivyo tungekutana. And they would ask me, so how, mambo vipi? And I would say, I'm holding on. Ningesema nashikilia bado. I'm holding on. Nashikilia bado. So Jimmy gave me some number. Kwa hivyo askofu Jimmy akanipa nambari fulani. And I called, you didn't know. Na nikapiga. I called. Na nikapiga. But they did not pick my phone. Lakini hawakuchukua na simu yangu. So I concluded God was talking. Kwa hivyo nikajua kwamba Mungu alikuwa hajaongea. But then later on I read the scriptures. Lakini baadaye nikasoma andiko. In the book of Acts. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Which said choose from amongst you. Ambaye inasema kwamba chagua mmoja wapo ya wao wa karibu. One who has been with us. Yule ambaye amekuwa pamoja nasi. From the baptism of John. Kutoka ubatizo wa Yohana. Until the day he was taken up. Hadi siku aliyotwaliwa. So I knew it is not America. Kwa hivyo nikajua si Marekani, it is not Nigeria. Ama si Nigeria. It is not the UK. Wala sio kule Uingereza. Kasarani. Hata si Kasarani. It is at the house of bread. Ni kule katika nyumba so ya I went back to the house of bread. Kwa hivyo nikarudi kule house and of bread. And I started looking. Na nikaanza kuangalia. And I saw who was serving. Na nikaona yule aliye anatumika. The rest of it is history. Yote hayo yamepita sasa. Salimia watu wa Mungu. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Praise Jesus. Amen. I'm delighted to be here. Ninafurahi sana kuwa hapa. I'm remembering the last time I was here was after the encounter. Nakumbuka mara ya mwisho mimi kuwa hapa ilikuwa baada ya encounter. I was has you are husbandless. and now I am husband full. Na sasa mimi nimejawa na Bwana. And I just want to bless the Lord. Na nataka tu kumbariki Mungu. Like my husband has said, thank you so much for ya your prayers. Ya kwamba mume wangu amesema asanteni sana kwa maombi yenu. And for your support. Na kwa ajili ya kunitia jeki. I have felt your love. Mimi nimeona upendo wenyu. I'll just say that the Lord is faithful. Ningesema tu kwamba Mungu ni mwaminifu. You know the statement that the bishop is making. Unajua ile hoja ambayo askofu amesema. That my life will never be the same again. Ya kwamba maisha yangu hayatabaki jinsi yalivyokuwa. It's very easy to take that statement lightly. Ni rahisi sana kuchukua kwa juju. Kwa uraisi. But I am a testimony. Lakini mimi ni ushuhuda. But when the Lord's hand is upon you. Ya kwamba ikiwa mkono wa Bwana uju yako. When the Lord remembers you. Mungu anapokukumbuka. Your life changes. Maisha yako yanabadilika. My life has not been the same. Maisha yangu hayajabaki jinsi yalivyokuwa. And I just want to declare for you also your life. Nataka kuwatangazia kwamba maisha yenu pia hayatabaki yalivyokuwa. Can I hear an amen? Hebu nisikie amen kubwa. Amen means you agree with what I say. Amina inamaanisha unakubali. So as you sit and listen to the word of the Lord. Kwa hivyo unapoketi na kusikiliza neno la Mungu. Just expecting that the Lord knows your situation. Tarajia tu ya kwamba Bwana anafahamu hali yako. He's a prophet. Yeye ni nabii.
I have listened to him many years. Nimemsikiliza kwa miaka mingi. And he has been a blessing. Na amekuwa mbaraka. And you will be blessed too. Na nyinyi mtabarikiwa. The Lord do you good. Mungu awafanyie mema. Amen. Amen. So sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know the saints. Thank you. You may be seated. Naweza keti chini. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Wandugu kutoka Tanzania mpo? Tusalimiane ili hewani ni waone. Ala. Mpo. Asante mbarikiwe sana. Karibuni hapa kwetu. Hapa utasikia tukisema tunakwendaga, tunakulaga, tunalalaga. Hicho ndicho Kiswahili chetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba mliweza kuja na tunawakaribisha sana. Bwana atukuzwe sana. Amen. Jamani si mmebarikiwa na Watanzania? Amen. Si mmebarikiwa na Watanzania? Sana. Bwana atukuzwe sana. Huyu askofu ni mnaa sana, ni mfiti sana. Yeye anawalete kutoka kila mahali. And we bless the Lord. I want you to know that I honor Bishop Jimmy and Nataka Alice. Nataka kujulisha kwamba mimi na waheshimu askofu na bibi yake. For what they are doing in this place. Kwa kile ambacho wanafanya hapa. And we are not just colleagues. Na sisi sio wafanyikazi pamoja tu. But we are friends. Lakini sisi ni marafiki. For many years. Kwa miaka mingi. The first time I heard Jimmy preach. Mara ya kwanza kumsikiliza askofu akihubiri. He said, "Nie gwalianage koyo." Alikuwa anahubiri kwa Kikuyu? Alisema mimi nitahubiri Kikuyu. Alisema atahubiri kwa Kikuyu. Now at those days we were all unmarried. Na nyakati zile tulikuwa sote hatujaoa. And he preached his heart whole. Na kahubiri na moyo wake wote. That was in the days of the gorillas. Hiyo ilikuwa ni siku za gorilla. And we bless the Lord for that. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Are you ready for the word? Uko tayari kwa neno?
Are you ready for the word? Uko tayari kwa neno? I'll try the best I can to be as brief as I can. Nitajaribu sana kuongea kwa ufupi sana. But that is not a promise. Lakini hiyo si agano. It's a wish and a desire of my heart. Hiyo ni tamaa ya moyo wangu tu. So you ask us to pray. Kwa hivyo nyinyi ni kuzidi kuomba. That God may grant me the desire of my heart. Ya kwamba Mungu ataweza thibitisha ile agano la moyo wangu. I have the word of the Lord for you. Nina neno la Mungu kuhusu wewe. Because there is a word that the Lord put in my spirit which I believe is very crucial. Kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu na amini ni la muhimu kwako wewe. There are some of you here who are supposed to be millionaires. Kuna baadhi yenu hapa ambao inafaa muwe mamilionea. But you have not gotten there. Lakini bado haujakuwa millionaire. Some of you should have received your promotion 3 years ago. Baadhi yenu mngekuwa mmepanda ngazi katika kazi. But it has not come. Lakini bado haijatukia. Some of you your business should be doing very well. Wengine wenu biashara yenu inafaa iwe inanawiri mno. But it has not been doing lakini so. Lakini bado haijafanyika hivyo. Some of you should have traveled out 19 long ago. Wengine wenu ya kwamba ingefaa uwe sasa hivi umeenda nchi za ngambo. But you have not traveled. Lakini hadi sasa haujaenda. And I came to say to you. Na nilikuja kukuambia wewe. A new day has come. Ya kwamba siku mpya imekuja. A new season has come. Majira mapya yamewadia. There is going to be change in your life. Kutatokea mabadiliko maishani mwako. I said there is going to be change in your life. Nimesema kutakuwa mabadiliko. There is going to be change in your situation. Kutakuwa badiliko katika hali yako. It doesn't matter how hard the situation is. Pitia ugumu gani? It doesn't matter. Haijalishi. When the Lord's finger points at you. Mkono wa Bwana unapokuelekea. There is no devil. Hamna shetani. There is no demon. Hamna. There is no authority. Pepo au mamlaka. There is no government. Hakuna serikali. That can change what God has said. Ambaye inaweza badilisha kile ambacho Mungu amesema. That's why a Nigerian writer wrote and said. Ndio kwa sababu mwandishi mmoja toka Nigeria aliandika akasema. God's case. Ya kwamba hali ya Mungu. There is no appeal. Hakuna kukata rufaa. There is no appeal. Hakuna kukata rufaa. Therefore, when God remembers you, Mungu anapokukumbuka, things change. Mambo yanabadilika. You will come to realize. Utakuja kugundua that the kingdom, the message of the kingdom, ya kwamba ujumbe wa ufalme, is packaged in mysteries. Imeandaliwa katika siri. It is still a mystery why a preacher goes to the pulpit with his coat. Bado on. Ni siri ya kwamba mhubiri anakuja kwenye jukwaa na koti lake. And then he removes it. Kisha na yoliondoa. He should have removed it earlier. Angeondoa kabla hajakuja kwenye jukwaa. But it is still a mystery. Lakini bado ni siri. What is a mystery? Siri ni nini? A mystery is something which is hidden from the human mind. Ni jambo ambalo lilofichika kutokana na fikra za binadamu. Therefore a mystery needs revelation. Siri linahitaji ufunuo. It needs to be opened up. Inahitaji kufunuliwa. And the message of the kingdom, ujumbe wa ufalme, is packaged in mysteries. Imefichika katika siri. And therefore, kwa hivyo, we need this mystery is revealed to us. Tunahitaji kwamba siri hii ikaweze kufunuliwa. But when you read Luke 8, lakini ukisoma kitabu cha Luka 8 and verse number 10, na mstari wa 10, Jesus says something there. Yesu anasema jambo to his disciples, kwa wafuasi wake, and he tells them, na anawaambia, to you, kwako nyinyi, it has been given, kwenu imepeanwa, to understand the mysteries of the kingdom, kutambua siri za ufalme. But to others, lakini kwa wengine wa mataifa, it is in parables. Yote amefichika katika misemo. Seeing they may not see. Ya kwamba kuona wasione. And hearing they may not understand. Kusikiliza wala wasielewe. So to you, kwa hivyo kwani it has been given. Imepeanwa kujua. To understand. Ili kufahamu. The mysteries of the kingdom. Siri za ufalme. So tonight, kwa hivyo jioni ya leo, I just want to unveil. Nataka tu kuwafunulieni. One of the mysteries of a father. Baadhi ya siri ya baba. Because a father is a mystery. Kwa sababu baba ni siri. Jesus said. Yesu akasema hivi. When you pray. Unapoomba. Say our father. Useme baba yetu. Who art in heaven. Uliye mbinguni. That means we have a father. Inamaanisha tuna baba. Somebody lift up your hand and say I have a father. Inua mikono useme tuna baba. I have a father. I have a father. So when we as we look at the mystery of a father. Tunapoangalia siri ya baba. We will be able to find out tutaweza kutambua what
does a father carry? Je, baba anabeba nini? I have seven things that a father carries. Kuna mambo saba ambayo baba anabeba. But I will give you only one tonight. Lakini nitakupa tu kipengee kimoja pekee. Then next year another one. Ya kwamba tutasikilia kingine mwaka ujao. Then next year another one. Kisha mwaka unaofuatilia lingine. I'm just trying to pave a way for me to be invited to the conference next year. Nataka tu kuandaa njia ili nikaribishwe katika kongamano mwaka ujao. But a father carries a number of things. Baba anabeba mambo kadhaa. And from the scriptures, na kutokana na maandiko, I came to discover, nikakuja kugundua, that a father carries your destiny. Baba anabeba hatima yako. And I see this in Genesis chapter number 49. Na naona hii katika kitabu cha Mwanzo 49. And verse number 1. Mstari wa kwanza. Where Jacob calls his children. Mahali ambapo Yakobo anaita watoto wake. And tells them, na anawaambia, come together, njooni nyote pamoja, gather together, kusanyikeni pamoja, that I may show you or I may tell you, ya kwamba niwaonyeshe au kuambia, the things that will befall you, mambo ambayo yatatukia baadaye, in the last days, katika nyakati so za mwisho. He is telling them, kwa hivyo anawaambia, come here my sons, njooni nyote wana wangu, let me show you your destiny, wacha niwajulisheni hatima yenu. It is so important for you to know your destiny. Ni jambo la muhimu ya kwamba ufahamu hatima yako. In Jeremiah chapter number 1. Katika Yeremia sura ya kwanza. And I think verse number 4 and 5. Na nafikiria ya kwamba ni mstari wa 5 na 4. Jeremiah says, Yeremia anasema, but the word of the Lord came to me. Ya kwamba neno la Bwana likanijia. Say, nikisema, what was the word of the Lord saying? Neno la Mungu lilikuwa lasema vipi? Before I formed you ya kwamba, in the womb. Kabla sija kutengeneza katika utumbo. I knew you. Nilikufahamu. Number 1. Jambo la kwanza. You were formed by God in the womb. Wewe uliumbwa na Mungu katika utumbo wa mama yako. That means you are not an accident. Inamaanisha wewe sio ajali. It is God who formed you. Ni Mungu aliyekuumba wewe. And he says, before I formed you. Anasema kabla sijakuunda. I knew you. Nilikufahamu. Before you were born. Kabla haujazaliwa. I sanctified you. Nilikusafisha. I ordained you. Nikakuchagua. A prophet to the nations. Ya kwamba uwe nabii kwa mataifa. There are things that were happening. Kuna mambo ambayo yalikuwa yatukia. Before Jeremiah ever appeared. Kabla Yeremia hajatokea. Number 1, he was known. Jambo la kwanza alifahamika. Number 2, he was sanctified. La pili alisafishwa. Number 3, he was sent to the nations. La tatu akatumwa kwenye mataifa. Therefore his appearance. Kwa hivyo kutokea kwake. Did not surprise God. Haikumshtua Mungu. It was not a shock to God. Haikumshtua Mungu. In the same way. Katika hali hiyo hiyo. Your appearance. Kutokea kwako. Did not shock God. Haimshtui Mungu. You are being born. Kuwewe kuzaliwa kwako. Did not surprise God. Haimshtui Mungu. He says, I knew you. Anasema nalikufahamu. What does that tell me? Hiyo inaniambia nini? That tells me. Hilo linaniambia. That I can square up my shoulders. Ya kwamba ninaweza lift up kinya, my head. Naweza kaa imara. And walk tall. Na kujua. And walk tall. Na kutembea kwa majivuno. Even if I don't have any shilling in my pocket. Hata ikiwa sina hela yote kwenye mfuko. Because I know. Kwa sababu nafahamu. That I am known. Ya kwamba mimi natambulika. Somebody say, I am known. Mtu aseme natambulika. How would you feel? Wewe unaweza jihisi vipi? If President Kenyatta, Uhuru, was passing here. Ikiwa rais wa Kenya, Kenyatta anakuja hapa. And then he stopped. Kisha anasimama. And he looked at you. Na anakuangalia hivi. And he called you by name. Na anakuita kwa jina. We, Kenyajui, sasa mzee. Mambo iko namna gani? He calls you by your name. How would you feel? Anakuita kwa jina. Wewe utajihisi vipi? Mliambiwa msinijibu ama mliambiwa namna gani? Eh? Usijisikia hata utajisikia unabambo, unasikia, unatembea juu ya hewa. Mm-hmm. Kwa sababu gani? Kwa sababu raisi ananifahamu. Mm-hmm. Akipita tu hivi utatoa simu yako kwa mfuko. Beste wako wa kwanza utampigia simu. Maze, prezi ananifahamu. Ameniita kwa jina. Sasa sio prezi. Sasa ni Yehova mwenyewe anasema. Yehova mwenyewe anasema, nalikujua. Nalikujua, wewe unajulikana Bwana.
Wacha kutafuta mtu wakupeleke ati kwa ofisi fulani. Square up your shoulders. Ingia kwa hiyo ofisi. Sema I am known by Jehovah. Hallelujah. Mimi najulikana. Naam. Unajua shida yetu pengine ni tofauti na wa Tanzania. Shida yetu ni kutafuta mtu wa kunipeleka mahali fulani. Sasa mimi nataka kazi mahali fulani na tafuta mtu wa kunipeleka, wa kunitambulisha. Pana. Wewe jiangalie kwa kio. Sema we, Jehovah knows you by your name. He has sanctified you. He has your whole story. Ana hadithi yako yote. Jehovah anabeba story yako yote. Naam. Na ni muhimu sana uelewe destiny yako. Ulisema destiny kwa Kiswahili nini? Hatima yako. Hatima. Si nasikia tunaendelea. Sasa lazima ufahamu hatima yako. Kwa sababu usipoifahamu hakuna mahali ambapo unakwenda. Huwezi kufaulu nje ya hatima yako. Hatima ni mpango wa Mungu katika maisha yako. Your destiny is God's plan for your life. Hatima yako ni mpango wa Mungu katika maisha yako. Your destiny is the blueprint of your life. Hatima yako ndio ramani ya maisha yako. It is a tragedy. Ni jambo la kuhatarisha sana. Not knowing your destiny. Kukosa kutambua hatima yako. And it is a tragedy. Na ni jambo hatari. If your destiny was derailed. Ikiwa hatima yako imeharibiwa. Or it is delayed. Ama imeharibiwa. That is to say to you. Iyo inakuambia. That your destiny. Ya kwamba hatima yako. Can be delayed. Inaweza cheleweshwa. It can be derailed. Ama kutolewa kwenye njia. Or it can be cancelled. Ama inaweza ondolewa. And there are things that can that do that. Na kuna vitu ambavyo vinasababisha haya. That's why I started by saying. Na ndio kwa sababu nikaanza kwa kusema. Some of you. Baadhi yenu. Should have received your promotion 3 years ago. Mungefaa kupata kupandishwa cheo kwenye kazi. But you have not yet. Lakini bado hamjafanya hivyo. Because some stagnation came into your life. Kwa sababu kuna kukwama fulani kumekuja maishani mwako. Some delay has come into your life. Kuna kucheleweshwa kumeingia maishani mwako. Some of you should be millionaires. Wengine wenyu ni mamilionea. But you have not gotten there. Lakini haujafika pale. Because your destiny has been delayed. Kwa sababu hatima yako imecheleweshwa. Good health is your destiny. Afya njema ni hatima yako. Prosperity is your destiny. Kufanikiwa ni hatima yako. The good life is your destiny. Maisha mazuri ni hatima yako. But how many of us have gotten there? Lakini je ni wangapi wamefikia hapo? And why haven't we gotten there? Na kwa nini hatujafika hapo? We need to look at these things. Tunahitaji kutizama mambo haya. Because when you capture why you have not gotten there. Kwa sababu ukigundua kwa nini haujafika hapo. Then you fix it. Basi unaanza kuitendeza kazi. The situation changes. Hiyo hali inaondolewa. Your friends will notice that. Rafiki zako wataanza kugundua hayo. Your enemies notice that. Wale watu karibu yako watagundua hayo. Those people you went to school with will see the difference. Mlienda nao shuleni wataona tofauti. Because you have come from delay. Kwa sababu umetoka kuchelewa. Therefore tonight. Kwa sababu kwa hivyo usiku wa leo. We want to deal. Tunataka kukumbana. With the spirit of stagnation. Na roho ya kukwama. And the spirit of delay. Na roho ya kuondoka kwenye msafara. Which has delayed your miracle. Kile ambacho kimechelewesha miujiza yako. Has got to go. Lazima iondolewe. Tonight. Usiku wa leo. That which has delayed your healing. Kile kitu ambacho kimechelewesha uponyaji wako. Has got to go tonight. Lazima liondolewe usiku huu. Do we have somebody with some faith here? Je, mtu anasikia kile nasema? Amen, Bwana. Amen. Ile ambayo ilisababisha stagnation. Stagnation means you are not moving forward. Kukwama kuna maanisha usongi mbele. It means you are not moving. Inamaanisha usongi. It means the wheel is just turning. Inamaanisha gurudumu linasonga. And you are not going anywhere. Lakini hauendi popote. Let me illustrate with this testimony. Wacha nitoe mfano na ushuhuda huu. That I give everywhere I go. Ambayo natoa kila mahali ninakokwenda. Back in Nakuru when we started off. Kule Nakuru tulipoanza huduma. We had a fellowship of about 7 couples. Tulikuwa na ushirika kama familia 17 hivi. 7, just 7. 7.
And we met fortunately in different houses. Na tukakutana kwa bahati nzuri katika nyumba tofauti. There was this one couple. Kuna hii wanyendoa moja. Who were married for 5 years. Watu waliolewa kwa miaka 5. And they didn't have a baby. Na wakuwa na mtoto. And this that evening we were talking about the God of Abraham. Na jioni hiyo tulikuwa tunanena kuhusu Mungu wa Ibrahim. And then they said. Na kisha wakasema. We want this God of Abraham to give us a baby. Tunataka huyu Mungu wa Ibrahim atupe mtoto. And we said, okay, kneel down. Na tukasema sawa sawa basi piga magoti. Ekelea mikono. Naam. Ukisikia naenda Kiswahili, kwa sababu nataka kusonga bio bio kidogo. Okay. Nimeangalia sana una imekwenda. Kwa hivyo una push kidogo. Okay. Amen. Tukawaekelea. Is it ni... Yeah, it's okay. Tukawaekelea mikono. Tukaomba baba, fungua mifereji, kila mfereji ambao unahitajia kufunguka ili hawa wapate watoto katika jina la Yesu. Amen. Kwendeni nyumbani. Wakaenda. Baada ya muda tukaanza kuona yule mama afya yake imeanza kuwa ni dhahiri kupanuka imeanza kuwa nzuri afya nzuri nzuri baada ya miezi 9 hangekaa nyumbani tena afya was too good lazima aende pale Nakuru Annex Hospital akajifungue si ameenda pale madaktari wamepima yeye wamemwambia mtoto amekaa vizuri hajageuka na milango haifunguki kwa hivyo kitu cha kufanya utatembea wewe tembea tu ukitembea tembea tunapima tunaangalia mama anatembea the whole day anaambiwa panda ngazi teremuka panda ngazi teremuka wakipima yeye wanasema hakuna progress hajabadilika tembea tena mama anatembea siku ya kwanza ya pili wiki ya kwanza mama anatembea pale annex anaenda wakipima yeye stagnation no progress wiki ngapi wiki mbili sasa mama mwingine akampigia mke wangu simu kumwambia ya kwamba mke wa Mwarango bado yuko hospitalini na hajapata mtoto mke wangu akanipigia simu wakati huo nilikuwa na kagari kadogo kanaitwa Renault 4 nilikuwa naendesha Renault 4 unajua wakati huo wa Renault 4 watu wa magazeti hawangeona gari yangu hawangeipiga picha Lakini siku hizi wakiona wanataka kupiga picha. Hawajui mahali nilitoka. Ah, tuenda wane. Hawajui mahali nilitoka. Wakati nilikuwa na Carinot, hakuna mtu alibodha na mimi. Wakati niishi katika iglu, kanyumba kengine, ukiingia lazima uiname, hakuna mtu hata mmoja alipiga picha. Lakini siku ile nilibarikiwa. Nilibarikiwa kwa sababu gani? Watu wa Mungu walibarikiwa. Kwa sababu niliwahubiria. Walipobarikiwa nao wakanibariki. Na mimi nikajenga nyumba kubwa. Walipokuwa natafuta ile nyumba mzuri Kenya hii, waliona yangu kabila kacha. Kacha Jumapili moja nikaiona first front page iko pale. Nikaenda nayo church nikawaambia watu mnaonaje hii nyumba? Si ni poa sana. Tukamshukuru wachana na hiyo mambo ya dini. Nikaingia kwa kagari kangu. Na mke wangu tukaenda pale hospitali. Tukakuta mama huyo mke wa Mwarango Anafanya nini? Sema anatembea. Anatembea. Anatembea ili mambo yabadilike lakini stagnation imeingia. Sijui ni wangapi unatembea na huendi popote. Sijui ni wangapi unafanya kazi hapa na hupati chochote. Mimi nimekuja nikuambia ya kwamba mwisho wa stagnation umefika. Amen. Mwisho wa stagnation umefika. Tunipo msalimia huyo mama tukaenda kwa chumba chake pale hospitalini na mke wangu na mama mke na mama mwingine nikamuuliza mama hebu niambie miezi 9 imekwisha akasema ndio mchungaji na wiki 2 juu yake nikamwambia kulingana na sheria ya Mungu mtoto anapaswa kukaa ndani ya tumbo ya mama yake miezi 9 baada ya miezi 9 anapaswa kuzaliwa kwa hivyo nimekuja nizungumze na huyu mtoto nimkaribishe Kenya katika jina la Yesu. Kwa sababu maandiko yanasema wawili wenu wakikubaliana kuhusu jambo lolote. Sema lolote. Lolote. Sema lolote. Lolote. Lolote inamaanisha hata hiyo yako. Na mimi nimekuja tukubaliane na wewe. Kwa sababu tayari tushakubaliana na askofu. Mimi na askofu na wake zetu tumekubaliana. Sasa ni wewe ukubaliane na sisi maandiko yatimilike.
Na leo hii maandiko yatatimilika katika maisha yako. Amen. Kasema wawili wenu wakikubaliana kuhusu jambo lolote watakaloomba litatimika. Nikamuuliza umekubali? Akasema ndio pastor, nimekubali. Tukashikana mikono hospitalini. Annex. Nishikana mikono. Wakati nianza kuomba, unajua mimi msingi wangu ni wa PCA Presbyterian. Na Presbyterian hatuko tunafanya kelele. Tunaomba polepole. Nikaanza ki Presbyterian. Mungu Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwako. Alafu nikaingia Pentecost kidogo. Nilipoingia Pentecost nikasema, na sasa Yehova, tunaomba ya kwamba ufungue kila mlango ambao unahitaji kufunguka ili mtoto azaliwe katika jina la Yesu. Tukija kesho tukute mama na mtoto wakiwa wazima katika jina la Yesu. Nimemalizia kipentekote. Kumbe wakati niliacha kuwa Presbyterian nikao mpentekote, manas walisikia wakiwa kwa ofisi yao, wakasema wacha tuangalie hii ni jinga hii ni gani imekuja kufanya kelele hospitalini. Si wamekuja pale kwa mlango kupana kuaga na kadirisha, wamechungulia, wameona huyu jamaa na wamama watatu wameshikana mikono. Jamaa anasema, in the name of Jesus, tomorrow when we come we want to see the mother and the baby safe in the name of Jesus. Wameangalia wameshindwa, nyanga ilitoka wapi? Sasa tuliposema amen wakahepa. Sisi hatukujua ya kwamba walikuwa wanachungulia, walihepa. Lakini mume wa yule mama akaja. Alipoingia mama akamwambia, fanya hivi, uende nyumbani. Kwa bedroom yetu, drawer ya pili kuna juala, nimefunga hapo. Hiyo juala iko na nguo za mtoto. Lete hizo nguo kwa sababu mtoto anakuja kesho. Mzee akamuuliza, daktari amesemaje? Mama akasema, hapana, usiulize hiyo, lete nguo za mtoto. Mtoto anakuja kesho. Akauliza, kwani unajisikia namna gani? Wacha vile mimi najisikia. Lete nguo za mtoto. Mtoto anakuja kesho. Mama akachanganya neno na imani. Si tumemalizana? Si tukaenda, mimi nikachukua mke wangu tukaenda nyumbani na naye mzee akaenda kwake. The following day, asubuhi yake saa 2:30, nimeingia kwangu nyumbani, simu imelia. Nimechukua. Jamaa pande ile nasikia sauti ya mwanaume. Nasema, "Pastor, Bwana asifiwe." Nikasema, "Amen." "Pastor, Bwana asifiwe." Nikasema, "Amen." "Pastor, Bwana asifiwe." Nikamwambia, "Ndugu, kabla sijamuuliza ni kitu gani, akaniambia, "Pastor, mtoto amekuja. Mtoto amekuja. Mtoto amekuja." Saa saba nikamchukua mama, mke wangu, tukaenda pale hospitalini kumkaribisha yule mtoto Kenya. Hapo ndipo mama alituambia. Akatuambia ilipofika saa 10:30 mtoto alianza kubisha akisema anataka kuingia Kenya. Si mama akafinya kengele kuita manas. By the time manas wanaingia ndani ya chumba chake, mtoto naye hiyo chubulio ameingia Kenya. Hapo ndipo wale manas wakamwambia yule mama, "Sasa tumeamini ya kwamba Mungu wenu anasikia na anajibu maombi. Sasa tumeamini." Haleluya. Wale manas wakamwambia, kwa sababu jana wakati yule mtu alikuwa naomba, tulisikia akifanya kelele tukiwa kwa ofisi. Tukaja hapa tukachungulia, tukaona mumeshikana mikono. Tukasikia vile alikuwa anasema. Tukashindwa, hawa watu wa kiokoko atamfanya nini? Tutaona itakuwa namna gani. Lakini sasa tunaamini ya kwamba Mungu wenu anasikia na anajibu maombi.
Yule Yehova, yule Mungu, aliye mkumbuka yule mama, amekukumbuka leo. Amekukumbuka leo. Haijalishi, haijalishi umekaa pale miaka ngapi. Haijalishi umeteleza miaka ngapi. Haijalishi umepitwa na watu wangapi. Watu wanaajiriwa kazi, unawafundisha kazi, wanapandishwa cheo, wanakuacha pale pale. Timu ingine inakuja, unafundisha hao, wanapandishwa cheo, wanakuacha pale pale. Ingine imekuja, umefundisha, kazi yako imekuwa ni kufundisha na hao ni kupandishwa. Sasa nimekuja nikuambie, wakati wako wa stagnation umefika mwisho. Katika jina la Yesu. Somebody pray with me and say, my father, my father, my father. My father, my father, my father. Weka, weka, weka. My father, my father, my father. My father, my father, my father. My case is urgent. My case is urgent. My case is urgent. My case is urgent. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. May the God who answers suddenly remember you tonight. Amen. May the God who answers with haste answer you tonight. Amen. May God remember you tonight. Amen. May the God who remembered Mrs. Mwarango in Nakuru remember you tonight. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Give the Lord a shout of celebration. Woo! Yes. Hallelujah. Sasa, hiyo stagnation na delay inasababisha kutoendelea mbele. Na lazima tuishughulikie. Ha? Sasa mimi nikawa najiuliza, ni kitu gani nitapata wapi maandiko ambayo yatanionyesha hii? Nikatafuta katika maandiko, nikaenda katika kitabu cha Hesabu. Sura ya 12. Nilipofika sura ya 12, nikaona pale pana story. Story ya familia moja. Hii familia ni ya Aaron, Miriam na Musa. Wacha niwapatie background ili tukaweze kuelewa. Si ni sawa? Haya. Katika Exodus kutoka 2, tunaona Musa anazaliwa. Anazaliwa wakati gani? Wakati mbaya sana. Wakati ambapo Farao wa Misri amesema kila mtoto wa kiume akizaliwa na mwanamke muhibirania nyonga, tumbukiza kwenye maji, aliwe na mamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaume ndiye mbeba mbegu. Mwanaume ndiye mbeba mbegu. Na hapa Farao anataka kumaliza Israeli yote. Kwa hivyo hana shida na watoto wasichana, ana shida na mbegu. Ili hii mbegu isiendelee, nimekuja kusema ya kwamba mbegu yako haitauawa. Mbegu yako haitauawa. Amen. Na haitadhata kudhata nitakuta kutana hizo. Ha? Na Kiswahili kudhata. Wakati mama amepika maharagwe na moto ukakwisha kabla, baada ya kuchemka mara moja, yale maharagwe yakakauka. Kuba. Mbegu yako haitakuba. Sema yes. Amen. Sema mbegu yangu haitakuba. Sema mbegu yangu haitadhata. Hiyo inamaanisha ukianza kufanya jambo utaona matunda yake.
Ukianza biashara, biashara yako itafaulu. Ukianza masomo, utamaliza masomo yako. Ukianza kanisa, kanisa lako litafaulu. Ukiajiriwa kazi, utafurahia matunda ya hiyo kazi. Sasa turudi kwa Musa. Amezaliwa wakati mbaya. Lakini mama yake amesema huyu wangu hata uawa. Wengine watu wanauawa, lakini wangu hauawi. Sema hata mimi wangu hauawi. Kila idea ambayo Mungu amekupatia haitapotea bure. Are you hearing me? Are you hearing me? Every idea that God gives you will not die. Haitakuba. Mulifanya vizuri kuja bwana. Mumenifundisha Kiswahili. Jamani tumeelewana? Mama akasema huyu wangu hata uawa. Akafanya maplani. Alipofanya maplani akatengeneza kikapu. Akaweka rami ndani. Na pamba ndani. Katumbukiza katoto pale. Akaambia Miriam. Miriam. Yeye anatuambia nini? Miriam alizaliwa kabla ya Musa. Akamwambia Miriam, kazi yako ni kuchunga ndugu yako. Unaangalia asiliwe na mamba na asishukuliwe na wengine. Wewe unakaa tu pale unafuata. Miriam ameenda pale anafuata tu anaangalia tu anafuata. Si binti ya Farao amekata kauli kwenda kuogelea mtoni. Alipoenda kuogelea asianafanya ile backstroke. Anafanya ile backstroke, amesikia katoto kakilia, ameswim pale, amekuta katoto kanalia. Miriam yuko mbali anaangalia. Binti ya Farao akasema, "Lo, shiako lile washo mgoda. Hizi zilikuta washo shambani. Huyu sikutafuta, huyu amenipata hapa hapa. Yeye ni mtoto wangu." Miriam akaangalia akaona sasa nikirudi nyumbani bure nitamalizwa na mama. Kaenda pale. Akamwambia binti ya Farao, "Can I go and look for a maid for you? Who will take care of your baby?" Farao akaona, "Allah, that's a good idea." Kimbia. Miriam huyo, mbio. Amepiga mbio. "Mami, doke, mami, njo. Nimepata kazi, nimekupatia kazi, nimeunganisha mawaya, utapata kazi." Mama naye anakwenda. Anaenda kwa sababu gani? Miriam ameunganisha mawaya. Ameenda pale. Miriam amesema, "Ndiye huyu, huyu anaweza kusaidia mtoto wako." Mama ya Musa, mama ya Musa analipwa kunyonyesha mtoto wake mwenyewe. Nimekuja nikuambie hivi, kuna ofisi zitatengenezwa kwa sababu yako. Kuna position ambazo zitaundwa kwa sababu yako. Wacha nikuambie, kuna wadosi ambao usiku huu wa leo hawatalala. Hawatalala. Hawatapata usingizi kwa sababu yako. Sema yes. Sema yes. Kwa sababu gani? Kidole cha Yehova kikikuelekea hivi, hakuna shaitani, hakuna daimono ambayo inaweza kukiondoa. Na kidole cha Yehova kimekuelekea wewe. Ndio sababu ukaja hapa katika hii conference ya Conquerors. Somebody say, my life will never ever be the same again in Jesus name. Kuna watu walikucheka, kuna watu walikudhihaki, kuna watu walikuita kale kamama, wengine wakakuita kale kazee, kuna watu wamesema wewe ni mjinga. How? Watakuja kukutafuta na kukuuliza, "Siri yako ni nini? What is the secret? What did you do?"
Utawaambia kidole cha Yehova kinielekezea mimi. Kilinielekea mimi. Ha? Mama ya Musa analipwa kunyonyesha mtoto wake mwenyewe. Wewe nawe wadosi wanakosa usingizi ili wakutengenezee ofisi, wakutengenezee cheo, watengeneze kampuni mahali ambapo utafanya kazi. Haya, tufikishe hiyo story hapo. Sasa twende mbele. Musa amehepa Misri, ameenda kwa mjombake. Si amechunga kodo. Miaka 40 si amepiga. Mungu naye amesema time has come. Amejitokeza. Amemwambia Musa, fanya hivi, toa viatu kwanza. Akasema hii ni nguo. Ametoa. Akamwambia Musa, mimi nimesikia kilio cha watu wangu walio Misri. Nimekuja kukuambia ya kwamba wakati wako wa kulia umefika mwisho. Umelia kutosha. Ai, umelia kutosha. Umehangaika kutosha. Diposa Bwana akakutuma hapa na akanituma hapa tukutane. Tukikutana tukubaliane kuhusu jambo lolote. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Nimeona mateso yao. Nafahamu shida yao na nimekata kauli. Nienda niwaokoe. Na mimi nitaenda Musa, nimekata kauli kuwaokoa. Lakini Musa, fanya hivi, wewe ndio utaenda. Musa naye amemwambia Mungu, siwezi kwenda kwa sababu ni na kigugumizi. Mungu akamwambia Musa, usiwe na wasiwasi na kigugumizi chako. Ndugu yako Aaron, yeye atakuwa mouthpiece. Wewe utazungumza na yeye, mimi nitazungumza na wewe. Na wewe utazungumza na Aaron. Aaron naye ataenda atamwambia Farao. Umeshika hiyo Musa? Nimeshika. Haya, kwendeni. Kutoka pale Aaron ndio huyu. Musa, nimekuja uniambie ya kufa. Wacha niwaulize. Musa na Aaron, nani mzee? Si Aaron ndio mzee? Haya. Lakini nani ametumwa? Nani ametumwa na Mungu? Nani amezungumziwa na Mungu? Aaron hakuwa anasikia Mungu, alikuwa anasikia Musa. Tumeelewana pale? Tuelewane mwezi. Hapa si kwako, ni kwa Jimmy. Usitoke hapa na maono yako. Ati unajua mimi niko na maono, hata mimi niliitwa niko na maono. Utachomeka. Utachomeka tena vibaya sana. Hapa ni kwa nani? Sema Jimmy. Tuelewane. Jamani vizuri, tuelewane. Sasa si wameenda Misri. Haya, atafuta hiyo story yote, lakini si wametoka. Wakati wamevuka bahari ya Shamu pande ile nyingine, Miriam wameona wale askari wa Farao wote wamezikwa na maji. Mimi nataka kukuambia hivi, wale maaskari wa Farao ambao wamekuwa kikufuata leo hii wanazikwa na maji. Wale maaskari wote wa Farao wamekuwa wakikufuata, wanakufuata ofisini, wanakufuata nyumbani, wanakufuata katika biashara, wanakufuata katika kila. Leo hii utawaona wakizikwa na maji katika jina la Yesu. Miriam amechukua tambulini. Wacha Bwana aongoze pambio. Ameongoza pambio, Israeli yote wameimba, wamemsifu Mungu, wamemaliza. Walipomaliza wamekula kula, wameendelea vizuri. Musa ameona kasichana kama kale kangu. Ameona kasichana kanatoka hapa hapa North Kenya. Northern Kenya, upande wa north wa Kenya. Unajua hii hakukuwa na mipaka zamani, iliyoko na Waingereza. Kwa hivyo pengine kasichana tu kutoka hapa Kenya. Mkushi hapa Ethiopia. Musa ameoa kale kasichana. Wacha Miriam aone ya kwamba kasichana kameolewa. Je, did you realize? Let me not go in that area.
zitaelekea pande hiyo, lakini Miriam ameona kasichana. Ameita Harun, amesema Harun ni nake mumudha. Sasa huyu jamaa, huyu ndugu yetu mdogo, kwani mbona anaenda North Kenya kutafuta msichana? Kwani yeye tu ndiye anazungumziwa na Mungu? Hata sisi Mungu anatuzungumziaga. Hata sisi ni manabii. Kwani yeye ndiye nani? Musa hakusikia. Lakini Yehova alisikia. Yehova aliposikia akasema, "We Musa, Harun, Miriam, kwenye hema mbio sana. Tukutane pale." Hao wamepiga mbio kwenye hema wameingia. Walipoingia, Mungu naye ameingia, amesimama mlangoni. Ndio yeyote asihepe. Amesimama pale mlangoni. Amesema, "Manabii wengine wote mimi nazungumza nao kupitia ndoto na maono. Lakini Musa sivyo, nazungumza naye ana kwa ana, uso kwa uso." Amemaliza hiyo statement, akauliza swali, "Why you not afraid?" Je, hamkuogopa kunena kinyume na Musa? Hamkuogopa, in other words, as far as God is concerned, kunena kinyume na baba ni jambo la kuogofya. Ni jambo la hatari sana. Kunena kinyume na baba ni jambo la kuogofya as far as God is concerned. Ati mwizi na mama muko pale kwa bedroom, munasema huyu bishop anatuonea. Kwani ananipeleka kule huko? Darugo. Kwani anatupeleka Darugo? Alafu Roiro? Alafu tena hapa? Kwani ni anatuone? We. Dotumie. Nyamaza kabisa. Ni jambo la kuogofia as far as God is concerned. Ati waze, muketi, muanze kuzungumza juu ya baba. Na hakuna nyumba ambayo haina baba. Hakuna nyumba ambayo haina baba. Ati unazungumza kinyume na baba, inashtua Yehova. Alipouliza hilo swali, hamkuogopa. Hakungoja wajibu. Alisema mkutano, kwisha, hakuna AOB, nimekwenda. Ameondoka. Alipoondoka, Harun akatazama Miriam. Miriam akawa ameshikwa na ukoma. Alipogeuka pande hii nyingine akamuona Musa mdogo wake. Hakumuita ndugu yangu mdogo. Alimtazama akasema, "My Lord." Macho imefunguka. Sasa haoni ndugu yake mdogo ama mdogo wake, anaona "My Lord." Usikubali hii ikae juu ya huyu dada yetu, tafadhali muombe tu. Musa naye si ameanza kuomba, "Woi Gai Mungu, kumbuka huyu dada yetu, muponye Gai mwadhani, ponya yeye." Na Mungu alikuwa amesema ya kwamba Musa wanazungumza ana kwa ana. Kwa hivyo Mungu akazungumza moja kwa moja. Akamwambia Musa, "We Musa, kama huyu dada yako angalitemewa mate na baba yake, si angekaa nje siku saba?" Musa akasema, "Hata sasa atakaa nje siku ngapi?" Hiyo inamaanisha siku saba Israeli hawakwenda mbele, hawakwenda nyuma. Walishikwa na kitu kinaitwa stagnation. Sema stagnation. Sema kwa nguvu stagnation. Stagnation ikalete delay. Destiny yao ikachereweshwa siku saba. Sijui destiny yako imechereweshwa miaka ngapi. Sijui imechereweshwa siku ngapi. Lakini tunaona kwa sababu ya kutoheshimu ubaba. Kwa sababu hawakuheshimu ubaba. Minaona pandi hii ndio timu hiko. Tuelewana jameni. Baba
anaweza kuwa ni analog. Anaweza kuwa ni ba, lakini babo ni ba? Bado ni ba? Ni baba. Kukosa heshima kwa ubaba kumelete delay katika maisha yako. Nikuulize swali, je, inawezekana ya kwamba kuna ugonjwa umekaa ndani ya mwili wako na ni kwa sababu ya kukosa heshima kwa ubaba? Inawezekana ya kwamba unang'ang'ana kufanya biashara na ifauru kwa sababu ulikosa heshima kwa ubaba? Tuelewane. Ninaposema ubaba namaanisha ubaba both wa kiroho na wa kimwili. Tuelewane. Ubaba wa kiroho na wa kimwili. Kwa sababu pengine ulimwangalia mzee ukasema haka kazee analog. Sijui kana kana mna gani? Bunda leo ndio utanitambua. Umeenda pale umechokora mzee. Mzee hakusema kitu, lakini ndani yake aligadhabika. Hata pengine hakusikia, lakini Yehova alisikia. Kuna watu wengi kanisani hawasongi mbele, hawaendelei, biashara zao hazisongi mbele, watoto wao hawaendelei kwa sababu walikosa heshima kwa ubaba. Na Hosea, katika Hosea 4 mstari wa 6 anasema, my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia, wanaangamia for lack of knowledge, kukosa maarifa. Je, inawezekana pengine hiyo ndio sababu unafeli mitihani yako yote? Hata driving test umefanya mara 7, ukifeli, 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 ukifeli. Shuleni uling'ang'ana lakini umefeli. Umetafuta biashara umefeli. Can I tell you something? Situangalie hapa kwetu Kenya. Sinisema tuangalie tu hapa kwetu Kenya. Ai, mumenyamaza. Lakini najua kila mahali nikifundisha hii, kila mtu ananyamaza. Kwa sababu sasa anaanza kujichokora na kujichunguza mle ndani. Kwa sababu hapo ndio dawa iko. Hapa kwetu Kenya, wacha niwaambie mahali shida yetu ilitoka. Shida yetu ilitoka zamani. Wakati ambapo Moi ni vice president, yeye alikuwa anaenda church. Hakuna gazeti hata moja ilipiga yeye picha ati ameenda church. Alipofanyika rais, sasa ikawa ni news. Wale wote ambao walikuwa naye akina Oloitiptip, akina Tipis, hao wote wakaanza kwenda church. Moi alienda church kwa sababu alimcha Mungu. Hawa walienda church kwa sababu walifuata Moi. Tuelewane? Walipoenda pale wakasikia zile pambio tunaimbaga. Wakasikia vile tunazungumzaga, Bwana asifiwe. Sasa wakajua wakienda church hata wanasema Mungu asibiwe. Mungu asibiwe. Wakashika lugha. Moi naye akienda kanisani kwa sababu hataki tu awe ni wa AIC, si anaenda kanisa lolote. Ameingia lingine pasta kumuona ametetemeka. Kale ka ujumbe alikuwa nako kamehepa. Moi amekaa pale ameona huyu pasta kimeumana. Si ameinuka. Si amesalimia watu. Si amewajenga kwa neno. Nao walioenda na yeye wakafikiri hao pia wanaweza kusoma Biblia na wanaweza kuinua kujenga watu. Sasa ikawa mwanasiasa akienda kanisani lazima apawe madhabahu. Na yeye hakuitiwa madhabahu. Yeye aliitiwa uongozi, sio madhabahu. Tunaelewana? Sasa hiyo ilipoendelea, heshima ikaanza kutoweka kanisani. Pakazuka jamaa mwingine anaitwa Nyambane. Nyambane akaanza kumuiga Moi. Tukienda kwa mkutano ndapiga makofi, karibu baba wa taifa. Sini baba? Sini wa taifa? Sema ndio. Si tunaimba ni baba wa taifa. Tukienda nyumbani tunaenda kumcheka kwa sababu Nyambane amekuja kitanda, nenda kitanda rudi. Si tunacheka? Tunadhihaki ubaba. Kwa sababu ya kudhihaki ubaba, impunity imeingia. Wakati ambapo Moi ana hand over, imekuwa namna gani? Hata vijana wamechukua matope wakarushia gari yake. Tumekosa
heshima kwa ubaba. Ikawa sasa ni vita. Hiyo ndio sababu tukafika mahali tulifika 2007. Kikawa kimeumana. Kwa sababu gani? Sasa kanisa haliheshimiki. Wakati Kibaki anaingia, kanisa haliko mahali popote. Limedhihakiwa kabisa. Hata kuomba, alikuwa nakubusho, kuna ombo. Oh, siwaombe. Kwa sababu kanisa sasa halina heshima popote pale. Mungu naye anaangalia, anaona Jubilee inakuja. Mwaka wa Jubilee unakuja. Ya Kenya. Na Mungu ni Mungu wa times and seasons. So ameingilia hili jambo, akazuka na kitu kinaitwa ICC Hague. Nendeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu heshima lazima irudi katika hii nchi. Si Okampo amekuja hapa. Tulikutana Okampo. Tuliketi pamoja. Tukamwambia Okampo, kama unataka kusaidia Kenya, usikae hapa Nairobi, uende Kisumu, uende Eldoret, uende Nakuru, Naivasha, hapa Nairobi na uende Mombasa. Akasema unajua mimi nataka tu watu wachache. Kamwambia hutasaidia Kenya. Okampo akachagua watu ngapi? Sita. Twende Hague. Na zote tukasema, don't be vague, go to Hague. Tulisema. Si wameenda pale. Mungu akaanza kuchunja. Kamuangalia Koske. Kamuambia Koske, you don't have the agenda for Kenya, kwenda nyumbani. Kamuangalia Ali. Ali, we huna agenda ya Kenya, rudi nyumbani. Akaangalia Mudhaura. Mudhaura, huna agenda ya Kenya, we rudi nyumbani. Is God all knowing? Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba mwaka huu Ruto na Uhuru watakuwa wakiongoza. Si alijua hivyo? Sasa ikawa lazima Ruto na Uhuru wabaki pale. Sang ni kushuherera. Sang ajui nini inaendelea, yeye yuko tu pale. Hata unaona yeye hata he has no idea what is going on. Ni kama tu mtu ambaye ameshuherera. Ameshuherera. Sasa walipotoka pale wamerudi hapa Ruto na Uhuru. Wamekuja na wimbo mmoja. Wameangalia wakasema hapa kama tutaokoka na hii ni Mungu tu anaweza kutuokoa. Wameanza kuzunguka. Jameni ye mtuombe. Wameenda kanisani mtuombe. Na sisi nani? Kwa kuomba? Ah, hatari. Sisi kwa kuomba hatari. Wakija piga magoti. Weka mkono, in the name, paka mafuta, in the name. Hawa wanasema, mutuombe. Wanasema nini? Wanasema tumegundua ya kwamba kuna nguvu zingine juu yetu. Wamezunguka, wamezunguka, wamezunguka. Wakati wa uchaguzi umefika, handles zimewekwa hapa. Wanaruka hiyo ingine inawekwa. Wanaruka hiyo ingine inawekwa. Wanaruka hiyo ingine inawekwa. Mpaka uchaguzi ukamalizika. Sasa, kuna wale ambao wanaamini walishinda. Kuna wengine wanaamini hawakushinda. Wale walishinda ama hawakushinda, mkono wa Mungu ulikuwa unafanya kazi. Tumelewana pale? Sasa, ikafika tarehe 8, tarehe 9, mwezi wa 4. Hapa hapa kwa pale shienu, hapa hapa Kasarani. Waende pale, wakaapishwe. Walipoenda kuapishwa, sasa climax ya mambo yote katika kalenda ya Mungu imefika. Hiyo ceremony ya kuapisha, si crusade. It was not a prayer crusade. Ilikuwa ni military ceremony. Na ceremony za kimilitari zina ile njia zinafuataga. Tuelewane. Na rais akisha apishwa anakuwa amri jeshi, commander in chief of the armed forces of Kenya. Na hapa lazima altar, madhabahu ya maombi yawe established katika nchi ya Kenya. Kwa sababu kuna maneno ya unabii ambayo yametolewa kuhusu Kenya na lazima yatimie. Sasa lazima altar itengenezwe.
Kwa hivyo wakasema tunataka kuombewa. Lakini sasa hamwezi kuambia yeyote. Kwa sababu watu wa military wakisikia hawatakubali. Ni siri, top secret. Wakisha apishwa, sasa diyo Bishop Oginde. Bishop Oginde, kama huko karibu, tafadhali Bishop Oginde. Bishop Oginde, tafadhali kama huko karibu, uje kwa maombi. Siya mdiyo ambezuka. Kasema sasa, tunataka kuomba, na kama vile raisi na makamu, mumeomba, ningeomba mpige magoti. Kirangi ameshindwa. What is that? Nini yo unasema? Ye, amri jeshi, hawezi kupiga magoti mbele ya askari wake. Lakini mpango wa Mungu, lazima utimie. Lazima mpango wa Mungu utimie. Lazima heshima irudi. Pale, mbele ya watu, mbele ya CNN, BBC, China News Agency, KTN, NTV, zote za ulimwengu, zinaelekea pale, wameenda, wamepiga magoti. Yule ADC wake anashindwa, sasa mimi nitafanya nini? Anashangaa, nitafanya nini? Hajui atafanya nini? Na hapa, naye pasa angoji, ni kuomba moja kwa moja. Hapo, an altar was raised in this nation. Madhabahu yakainuliwa hapa nchini. Na hapo ndio Hegi ilifika mwisho. Hapo ndio ilifika mwisho kulingana na mpango wa Mungu. Ile sasa mnaona ni matawi. Unaona tu matawi, lakini hiyo ilifika mwisho. Kwa sababu gani? Madhabahu yametengenezwa. Heshima imerudi. Viongozi wametangaza there is a higher power. Kuna nguvu zingine. Si za uchawi, za Yehova. Sema yes. Sasa. Ukisoma, ebu weka Revelation. Weka Revelation 8, verse number 3. Ebu weka pale kwa screen tuone. Weka haraka. Ufunuo, Revelation. Ufunuo, Yohana. Then, tunasoma pale. Then, another angel, having a golden censer, came and stood at the. He was given much incense that he should offer it with the prayers of all the saints. Where? Upon the golden altar. Where was it? Which was before the throne. Where was the altar? Before the throne. That means you cannot go to the throne without going through the altar. Tunaelewana? Huwezi kwenda kwa throne bila kupitia altar. Sasa inategemea ni altar gani ambayo yuko pale. Ni altar gani mtu ametengeneza. Sasa ya hapa ilitengenezwa na Yehova. Ni altar ya maombi. Ndio sababu walizunguka wakisema mutuombe, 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 mutuombe. Na hata sasa wanasema mutuombe. Kwa sababu gani? Hao si wahuduma ya madhabahu. They are not altar ministers. They are throne ministers. Are you with me? Wale wa throne wakae kwa throne. Na wale wa altar wakae kwa altar. Sasa hiyo hapo ndipo separation inakuja wazi. Ya kwamba walio katika throne wanategemea the altar. Sasa ni akina nani wakukaa kwenye madhabahu? Hapo ndipo kanisa lipo. Ya kwamba sisi kanisa tunakaa katika altar na kuweka kuni ili moto wa madhabahu usizimike. Na tukifanya hivyo, nao wana feed. Ngoja kidogo. S-
Sikujua niko na kiu namna hiyo. Jamani tumeelewana? Tumeelewana jamani? Sasa tunaona ile disorder ambayo ilikuwa imeingia nchi imeondolewa. Kwa sababu kuna altar ambayo imekuwa established. Na hii altar ndiyo inahitaji wachungaji wa Kristo tuombe nchi yetu like never before. Kwa sababu tukiombea nchi yetu tutaona mabadiliko katika kila hali na katika kila njia. Mimi nimekuja nikuambie hivi ya kwamba wewe ni mhuduma katika madhabahu. Na ukiwa mhuduma katika madhabahu, hakikisha ya kwamba madhabahu yako hayakosi kuni, moto unaendelea kuwaka pale. Na ukiendelea, ukifanya hivyo, utaona na wewe unasonga mbele. Na wale ambao wako katika uongozi, nao wakae katika throne. Wakidraw kutoka kwa altar, haya madhabahu. As long as we keep the fire there, they will keep drawing. They will keep drawing and you will see. You will see. So, hapa Kenya, wamefanya exploration miaka ngapi? Si walianza zamani, tangu siku za Kenyatta. Wameanza, wamefanya, wanasema hakuna mafuta, hakuna mafuta. Siku hizi, hakuna haja kufanya exploration, ni kama tu wananusa. Hapa iko mafuta. Hapa iko maji. Wananusa, hapa iko coal. Wananusa-nusa, hapa iko almasi. Ni kama tu wanaenda wananusa-nusa tu hivi kunusa-nusa. Kwa sababu gani? Season ya Kenya imefika. Season ya Kenya imefika. Na nimekuja nikuambie hivi, season yako imefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Sema yes. Yes. Sema my life. My life. Whenever. Sasa tufanye maombi ya fujo. Si tufanye maombi ya fujo. Najua ile ya fujo. Ile ni kama ya machine gun. Machine gun, ile ya machine gun. Tusimame. Tusimame. Are you ready? Yes. Are you ready? Semba, every power. Every power. Delaying my destiny. Delaying my destiny. Hear the word of the Lord. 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 Your time is over. Your time is over. Die. Die. Die, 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 die. Every power. Delaying my destiny. Your time. In Jesus' name. Amen. Everybody said amen. Amen. Unajua haya ni maombi ambayo you don't look at your neighbor. Either you don't shughulika with your neighbor. Kumbuka what we said. Your neighbor has no idea what you are going through. Can I tell you something else? Your neighbor has no idea what you are fighting. They have no idea what you have received. Wewe mwenyewe ndio unajua. Hawajui ule uchungu ambao wewe unakuaga nako. Hawajui hiyo. Wewe ndio unajua. Sasa hii maombi ni maombi ya vita. Ni maombi ya vita. Sasa tunataka tupigane na stagnation. Si umeangalia stagnation katika maisha yako? Umeona mahali umestagnate. Usongi mbele, huendi nyuma, unakaa tu pale kama jeshi la wokovu unaenda mbele na hakuna mahali unaenda, unapiga tu mark time pale. Sasa hiyo stagnation lazima tuimalize leo. Are you ready? Yes. Umenoki nayo. Yes. Now let me tell you this. Siku ingine niliwaambia. Niliwaambia hakuna kitu ambacho hakina masikio. Hakuna. Kila kitu kiko na masikio. Hata hizi speakers ziko na masikio. Shida yako iko na masikio. Si unakumbuka Yesu alipoona ule mkuyu? Akaenda kwa mkuyu akitafuta matunda.
Akakosa akamwambia wewe mkoyo hakuna mtu atakula vitu kutoka kwako kuanzia sasa. Mkoyo ulifanya nini ulisema saa yesa. Ukaanza kunyauka hapo hapo tangu mizizini. Walipofika pale the following morning akina Petro wakaangalia wakasema haya master ule mkoyo ulilaani jana umekauka tangu mizizini. Yesu hakushtuka akamwambia wewe hii kitu iko na masikio. Hata si miti peke yake hata milima iko na masikio. Mkiambia ule mlima utoke hapo uingie ndani ya maji utakwenda. Si nimeenda hapa Kitengela. Hapana, nimeenda Narok. Nienda Narok. Nikafundisha wa Masai kwamba kila kitu kiko na masikio. Nikawatolea ushuhuda kuhusu vitu ambavyo vimesikia. Alafu mzee mmoja, yeye ni askofu. Number 1 askofu, number 2 ni Masai, number 3 ni mzee. Qualification 3 senior. Yeye alikuwa na tractor yake. Imekaa kwake amekuwa akitaka kuuza kwa muda mrefu hainunuliwi. Jumatatu wakati nimemaliza hema yangu, Jumatatu ameenda kwake anatoka ameona tractor yake, amekumbuka. Maka alisema kila kitu iko na masikio, akaenda kwa tractor. Mzee na ile rungu yake. We tractor. Maka alisema hata wewe iko na masikio. Mimi sitaki ukae hapa kwangu tena. Nimemaliza kazi na wewe. Sasa nataka ununuliwe katika jina la Yesu. Kulingana vile Maka alisema. Mzee akaondoka akaenda. Kaenda maema hiyo. Alipoenda maema hiyo kitu saa 5 hivi mke wake akampigia simu. Mzee uko wapi? Sema niko maema hiyo. Kuna watu wanataka kununua tingatinga. Mzee akauliza, "Wako serious?" Mzee ashasahau. Anauliza, "Wako serious?" Mama akasema, "Eh, wanaonekana kama wako serious." Mzee akasema, "Waambie kama wako serious waje kesho." The following day wakaja pale. Wakakuta yule mzee zile pesa alizosema hizo ndizo walitoa. Kwa sababu gani? Tingatinga ilisikia ikaanza kuvuta watu. Ikaanza kuvuta watu. Kwa hivyo leo hii tunazungumzia stagnation yako. Hiyo stagnation yako iko na nini? Huo ugonjwa wako uko na nini? Hiyo shida yako iko na nini? Hiyo challenge yako iko na nini? Sema my life will never ever be the same again in Jesus name. Sasa noki ukisikia noki hapa ni kukasirika. Sasa kasirika, unakasirika na hiyo stagnation yako, weka kidole. Sema my stagnation. Hear the word of the Lord. Your time is over. In my life. Go. Every stagnation in my life. Go. Every stagnation in my life. Go. Go. Stagnation. Every stagnation in my life. Go. In Jesus' name. Amen. Everybody said amen. Amen. Huh? Somebody yes. Somebody yes. Yes. Sasa, wengine umekuwa na ma-challenge. Ma-challenge ya kila aina. Sasa magonjwa, matatizo yote tunayaita ma-challenge. Sasa, knock in your challenge. Ile ambayo imekuwa inakuzuia kusonga mbele. Declare my challenge. Hear the word of the Lord. Your time is over. In my life. Die by thunder! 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 Die by
die. In Jesus' name. Amen. Sema amen. Amen. Ha? Huh? Sasa, tuataku. Leon, tell ngapi? Ha? Tano. Kumina tano? Tano. Tano. December. Maivu tumabakisha siku ngapi December imalizike? Sasa, kuna vitu ambavyo ulikusudiwa upokee mwaka huu. Vingine ulikusudiwa upokee Januari, vingine February, mpaka sasa hujapokea. Sasa hizo zimeanza kusikia sauti yako. Zimeanza kusikia. Siku ambazo zimebaki za mwaka huu zitakuwa ni siku za mfululizo wa miujiza katika maisha yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Weka kidole sema December. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. Every blessing. Assigned to me. For this year. By my Father. Release my promotion, release my business, in Jesus' name. Amen. Sema yes. Yes. Kuna baraka zako ambazo zimeshikwa na Nairobi. Na Nairobi ina masikio. Tanzania ina masikio. Lakini nyinyi pia kuna baraka ziko hapa Nairobi. Tunataka tuzidai hizo. Weka kidole sema Nairobi. Hear the word of the Lord. Nairobi. Hear the word of the Lord. Release. Every blessing. Assigned to me. By my Father. In the name of Jesus Christ. Release every blessing assigned to me by my Father. In Jesus' name. Amen. Sema yes. Zingine haziko Nairobi. Zingine ziko pembe zote za Kenya. Kwa hivyo sasa tunazungumzia Kenya. Sema Kenya. Kenya. Weka kidole tena. Sema Kenya. Kenya. Hear the word of the Lord. Kenya, oh Kenya. Hear the word of the Lord. Release. My inheritance. In the name of Jesus Christ. Release. My inheritance. Release my inheritance.
release in Jesus' name. Amen. Sema yes. Yes. Kuna wengine hapa ulipaswa kusafiri nje zamani sana, lakini umejaribu visa, hakuna kitu unapita. Umejaribu hata passport haipiti. Sasa tunataka inheritance yako ambayo iko popote pale ulimwenguni iwe released leo hii. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Tutaanza na Afrika. Tutaanza na Afrika. Kwa sababu tuko na Watanzania, tuanze na Tanzania. Tuanze na Tanzania. Weka kila mtu weka kidole. Sema Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Hear the word of the Lord. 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 Release. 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 My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Now release, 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 release. My inheritance, release, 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 release my inheritance, release my inheritance, release my inheritance, release my inheritance, release in Jesus' name. Amen. Unajua sasa tunapo haya maombi tunaomba yanafungua international doors. Yanafungua milango international. Amen. Leo hii katika jina la Yesu. Weka kidole sema Africa, Africa, oh Africa. Africa, Africa, oh Africa. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Africa, Africa, oh Africa. Africa, Africa, oh Africa. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. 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 My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Wake up, Europe, Europe, Europe. Europe, Europe, Europe. Hear the word of the Lord. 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 Release. Release. My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus In Christ. In the name of Jesus Christ. America, America, America. America, America, America. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. Release. My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus In Christ. In the name of Jesus Christ. South America, South America. South America, South America. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. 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 My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus In Christ. In the name of Jesus Christ. Asia, Asia, Asia. Asia, Asia, Asia. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. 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 My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus In Christ. In the name of Jesus Christ. Australia, Australia, Australia. Australia, Australia, Australia. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. Release. My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus In Christ. In the name of Jesus Christ. Middle East, Middle East, Middle East. Middle East, Middle East. Middle East. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Release. Release. My inheritance. My inheritance. In the name of Jesus In Christ. In the name of Jesus Christ. Islands of the ocean. Islands of the ocean. Islands of the oceans. Islands of the ocean. Hear the word of the Lord. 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 Release. Release. Release! Release! My inheritance! My inheritance! In the name of Jesus Christ! In the name of Jesus Christ! Everybody quiet! There it is. That's a sign. The rain is a sign that the Lord has heard your prayers.
The Lord has heard your cry. Yes! Come on! Rejoice! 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 Yes! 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 Rejoice! Rejoice! Yes! Yes! I don't know about you, but I am excited. I am excited at what the Lord is doing. I am excited at what the Lord has done. I am excited. Ay, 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 ay. Yes! Woo! Yes! Woo! Yes! Woo! International doors are open for you. Woo. Businesses are open for you. Amen. Miracles are your portion. Amen. Miracles are your portion. Amen. Finances are open for you. Amen. Job opportunities to you. Amen. Promotion has come. Amen. Your wisdom has been doubled. Amen. Your wisdom has increased. Amen. The favor of God is upon you. Amen. I said the favor of God is upon you. Amen. The healing of God is upon you. Amen. You will go places. Amen. You will be the first in your family. Amen. You will do things nobody has done in your family. In the name of Jesus. Somebody say, my life will never, ever, ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. Woo. Yes. Woo. Huh? Kuna wengine hapa? Walisema hutaolewa. Watakuwa pale kwa harusi yako. Amen. Wow, how waliosema hutaolewa. Watakuwa pale waone ukioa na ukiolewa. Wengine, kuna wengine walisema hutapata mtoto. Watakuona ukinyonyesha mtoto wako mwenyewe. Amen. Wengine walisema you will never make anything. Wewe ni kitu bure, hoheyahe, tangataka, tutu wadho. Kwisha. How? Waliosema wewe ni bure, watakuja kukuomba msaada. Watakuja kukuomba mawaidha. Katika jina la Yesu. Sema yes. Yes. Sema yes. Yes. Sema my life will never ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Yes! Yes! Did you notice what God did? As soon as we said, let's keep quiet, ikawa tu ni kama maji memwagwa wap. Kuweka muhuri ya kwamba maombi yako yamejibika. Hallelujah. Nimeona leo nimalize mapema ndio mwaka ujao nikaribishwe tena. Bwana atukuzwe sana.
You are blessed of the Woo! Lord. You are blessed. I bless you. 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 I bless you with riches. I bless you with wisdom. I bless you with life. I bless you with peace. I bless you. I bless you. You shall be the top. You shall be the top. You shall be the head. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you.